Huku mipango ya kuandaliwa kwa mkutano wa tatu wa Limuru ikiingia lala salama, vuta ni kuvute kati ya viongozi kutoka Mlima Kenya inazidi kushuhudiwa. Viongozi waliopanga mkutano huo wamewataka wakazi wa Mlima Kenya wajitokeze kwa wingi ili kuangazia masuala yanayohusu uchumi na uongozi wa mlimani. This is the time to sit down and discuss matters concerning Mount Kenya. We'll do this is a consultative meeting and then moving forward we go to the counties, county by county. For ours is to extend a message of goodwill to all Kenyans and we hope they too wish as well as we deliberate on matters that concern the great region of Mount Kenya. Ni mkutano ambao umepingwa na viongozi kadhaa kutoka chama cha UDA. The government has got nothing to do with this meeting. This is a people's meeting. And what has brought us here in Limuru 3 is because the government has had some friction. Viongozi wa UDA wamejitenga na hafla hiyo walioitaja kuwa ya kisiasa inayolenga kuigawanya eneo hilo kwa misingi ya kikabila. Na sasa ni wakati wa kazi. Hao wenye wanazunguka wakisema sijui Limuru 3, Limuru 2, sisi tunawaambia sasa wakati ambapo tuko kazini. Na siasa wakati wa siasa itakuja. Wakati wa kupanga siasa itafika. Lakini sasa sisi hatuko hapo mahali ya Limuru 3. Mkutano wa Limuru wa hapo kesho ni wa tatu baada ya mkutano wa kwanza kufanyika mwaka 1966 ukiwa na rais wa kwanza Jomo Kenyatta, nia yake ikiwa kupunguza umaarufu wa waliokuwa wamekiasi chama cha KANU. Mkutano wa pili ulifanyika mwaka wa 2012 pale ambapo eneo la Mlima Kenya lilimchagua rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mrithi wa Mwai Kibaki. Limuru imetajwa kama eneo ambalo wakazi wa Mlima Kenya huelekea ili kutafuta suluhu na mwelekeo wa masuala ambayo yanakumba eneo hilo kisiasa. Brian Amwai, K24.